Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mstahiki wa kushukuriwa kwa neema hii ambayo ni neematu zawaji. Zawaji ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu. Awalan wa kabla kulli shay, jazallahu ala qari'ina khairal jaza. Mungu amjazi khairi msomi wetu aliyetusomea kitabu kitakatifu kinachoathiri, na ni kweli tumeathirika, na moja katika dalili ni utulivu uliopatikana wakati ilipokuwa kikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Katika jumla ya aya alizozisoma alipita kwenye aya nurun ala nurin yahdillahu linurihi man yasha. Nuru juu ya nuru, Mungu humuongoa kwa nuru yake anayemtaka. Na ni kweli huu mchana wa siku tukufu ya Ijumaa imekuwa ni nurun ala nuru. Baada aljumaa tumefungisha ndoa, baada alasri kumefungishwa ndoa, baada almaghrib tufungisha ndoa. Naona pana harufu za isha pia, na inshallah iwe hivyo, iwe kila siku kwenye vipindi vitano twafunga ndoa ama barobaro watano. Si nuru juu ya nuru hiyo, nurun ala nur. Tumezungumza kwa urefu katika mimbar hapa, sitaki kufanya urefu. Kaifa yanjahu zawaju, hii ndoa kweli inafaulu namna gani? Na kila mmoja kwenye jambo lake ataka kufaulu, lakini katika kufaulu kwenye mambo hunaka asbabul mufdhiyatu ila alfawzi wan najah. Kuna sababu za kupelekea kufaulu na kuna al-asbabul muaddiya au al-mufdhiya ila ar-rusub wa adam an-najah. Kuna na sababu za kukupelekea kufeli na kuto kufaulu katika safari hii ya ndoa. Kwenye mawili hayo, sababu za kukupeleka kwenye kufeli na sababu zenye kukupeleka kwenye kufaulu, hakuna anayetaka kufeli. Sasa ikiwa hakuna anayetaka kufeli, ni zitafutwe zile sababu za kukupeleka kwenye kufaulu, ili hizi ndoa zipate kudumu, ili hizi ndoa zipate zile msingi au takai Mungu na ale maqasid ambao wanayataka Mungu kuwa ndoa yenye kudumu. Tayeb, ndoa yenye kudumu, sitaki nifanye urefu, nimesema kitu cha kwanza wa kabla kulli shay ni lile linaloitwa athiqa. Ni mengi sana. Thiqa ni bwana harusi awe na thika na bibi harusi, awe na uaminifu, na bibi harusi awe na thika na bwana harusi. Lakini hayo hayaji tu yenyewe, hayo lazima uwe na zoezi nalo ya mdomo wako kuwa mkweli katika kunena. Ukiwa mkweli utakuwa na thika, ukiwa muongo utakuwa na khiana. Na la ndoa siku zote lataka kitu kinatuitwa uaminifu wa hali ya juu kwenye jambo kama hili. Waislamu, nataka kuuliza swala, likipata jibu ndio kalima itakuwa imeisha inshallah. Manake mabwana harusi hawafai kukalishwa sana, watakawafungishwe chap chap wende wakaunge safari, au sivyo jamani? Kuna kiongozi na mwenye kuongozwa. Kiongozi kuna na mwenye kuongozwa. Kiongozi na mwenye kuongoza, mwenye power ni nani? Naam, kiongozi. Safi. Raisi na raia, mwenye power nani kwenye? Raisi. Safi, bila shaka. Mume na mke, mwenye nguvu ni nani? Safi, tumeafikiana, muttafaqun alayhi. Jumhuri ya wasiokuwa wanavioni wamelipitisha hili. Raisi ndiye mwenye power, kiongozi ndiye mwenye power, mume ndiye mwenye power.
La tatu, moyo na viungo vyote vya mwanadamu vya nje na ndani, ni kiungo gani chenye nguvu sana kitakachozingatiwa ndicho kiungo kiongozi? Naam, safi. Moyo ndio kiongozi wa viumbe wote, wa viungo vyote. Ndio wanazuoni wasema alqalbu malikul a'dha'i wa baqiyatul a'dha'i junuduha. Moyo ni kiongozi wa viungo na viungo vilivyobaki ndio askari wake. Kisha ikasema hii, moyo ukichengea viungo vyote vitachengea, na mtu yeye mzima atakuwa mzuri. Na moyo ukiharibika, mwanadamu yeye nzima huo muovu. Neno la Mtume halianguka, fa inna fil jasadi mudghatan idha salahat au saluhat salaha aljasadu kullu. Katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama, kikichengea mwili wote umechengea, na kikiharibika mwili wote umeharibika. Akasema ni moyo. Tumekubali. Sasa siku zote alokuwa na uongozi wa Islamu, nataka fikhi hii ieleweke sana, alokuwa na uongozi lawama huwa ni nyingi zaidi kuliko mwenye kuongozwa. Alaysa kadhalika ikhwa? Tayeb, kiongozi siku zote ulimwengu tulionao akifanya wema hapachi salama isipokuwa kwa wachache, akifanya uovu kabisa. Lakini kivyovyote mantiqian ni kwa kuwa kiongozi huwa na majukumu na lawama kwake ni nyingi. Hata rais, hata moyo. Sasa mmewapigia mfano, tutaepukana na lawama sisi wanaume katika maisha ya ndoa kwa kuwa sisi wanaume, lawama zitachepuka. Kwa nini? Kwa kuwa viongozi, arrijalu qawamuna, ziyamul qiyada na qawam haiko kwa mwanamke, iko kwa mwanamume. Kwa hivyo lazima zikubalike lawama, lakini tuchunge iwe tutalaumiwa bila ya sababu za kufaa sisi kulaumiwa. Tufanyeje? Simama kwa usawa na uadilifu kwa kiasi anachokuwezesha Mwenyezi Mungu. Litakalopita litafanyeje? Litapita tu, si kwa kukusudia. Wallahi ni ukanda mrefu sana, lakini namuhusia. Mimi nakusikia kuna bwana harusi tutataka kumuozesha. Nani kweli huo? Hata wa dhuhuri ni kuwe kumvuta, kimvuta simpachi, kaambia ngoja akitokea tutanjua. Na magharibi imekuwa hivyo hivyo. Nani hu kiongozi wetu wa leo ambaye taka kuiongoza meli, akiwa cha mkono tu tayari yeye ni pilot, kumbe kijana wetu. Sasa kama kijana wetu, shika hivi kitu cha kwanza, upande wa mkeo usiwe na power wa kukuongoza isipokuwa wa kuongoze kwa jambo la khair, upande wa mke na kwa upande wako pia wazazi. Kwa nini? Kwa sababu tumeoa tukatiwa majukumu, tukalipata hili zoezi, tumejua maana ya kuoa nini. Kujua maana ya kuoa ni wewe ukubali ndiwe kiongozi. Wazazi wasiwe ni kukontroli wewe, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ukaumiza upande mwingine. Na kule upande mwingine wasiingilie wazazi, mwambie hivi, mwambie kufanyia hivi, wataharibu. Na mchango mkubwa katika jumla ya michango ya kuharibu ndoa kupitia kwa wazazi. Na Mungu mshahidi kwa ninayoyasema. Moja katika mchango wa uvundifu wa ndoa zetu ni wazazi. We mama ushaolewa, ushajua tamu ya kuolewa. Baba ushaoa, ushajua tamu ya kuoa. Si basi mwatie na huyu mwanamke, mwatie na huyu mume, takata kuingia na hapo kupenya penya. Kunani jamani? Tusaharibuni. Sisi wazazi ni moja kati ya sababu za kuharibu hizi ndoa. Kuwa mkweli, mimi najua lazima maskani tunao. Hata mimi nilikuwa na maskani yangu, lakini hapa tu sijapata maskani. Utatamani siku nyingine kwenda kuwa mkuu, au si?
utaenda kuwa mkuu vizuri, sisemi kwamba ukate maskani, isipokuwa wewe na ofisi. Lakini ukienda nyumbani, mbona banda ni shai saa 2:30 weko hapa leo, mbona mpaka saa 3? La, nilikuwa nimetamani kuwatembelea marafiki zangu. Hukutavundika ubaba hapo, lakini umekwenda, si mbaya. Ukienda mbona mpaka sasa saa 3? Hapana, wajua leo nimekuwa na adhkari nyingi katika msikiti. Ati nimekuwa na adhkari nyingi, na baada ya kupiga salamu hata swala ya sunna ukufanyeje? Mimi nakutakia kila la kheri mwanangu. Mwenyezi Mungu aidumishe hii ndoa na uwe kiongozi. Haliusia hili, usive muongo tu. Nina zoezi kubwa sana la ndoa nyingi zilizovunjika kwa sababu ya uongo. Kuwa mkweli, simama kwa ukweli. Ukiwa mkweli hupati tabu. Nimefanya, finished. Sikufanya. Lakini kisa umefanya ukawa huchekwea kikwetu, huchekwea honda huku kirudi huku kurudi, si utalipa tabu? Nipe shilingi 50 hapo, nina tabu leo kidogo nini? Sina, intaha. Nazo hizi nipa shilingi 50, wallahi leo ndio hivi, lakini sikiliza, hata nipitie baada ya asri. Usajitia tabu. Nipitie baada ya asri, kabla ya asri utapitiwa mara 10 kwa sababu umetoa ahadi. Huna unacho. Ala kulli hal, tusimameni hapo. Mwenyezi Mungu azidumishe hizi ndoa, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika uongozi wa kuongoza warembo wetu mpaka mmoja amuhitimishe mwenzake, na Mwenyezi Mungu akujalie dhurriyatan tayyiba, familia mzuri. Innaka samiu du'a. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.